tukiangalia vision yake, tuko na sababu ya kumchagua. Sababu amezungumzia mambo ya muhimu sana. Amezungumzia mambo ya baba care. Na hiyo itahusisha mambo ya ugonjwa yote atashughulikia. Amezungumzia mambo ya 6,000. Ni walemavu wangapi wanapata 6,000? Kuna mlemavu anapata 6,000? Mnapata pesa ngapi wale wanapata? Labda 2,000 ama hakuna, si ndio? Hakuna. Lakini baba care amesema ya kwamba tutapata 6,000, si ndio? Ebu makofi ya baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga amesema kiwaziwazi bila kuficha ya kwamba atashughulikia wamama wale wametengwa. Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hoye!